Umesikia? Kuna jinga la kuoa sio chini yake. Tupo kwa sigara mama mimi sigara yako ni nyuzi unajua? Nimetupa mwanangu. Umenisikia? Umesikia? Mwana tafuta shehe kumsomea dua ili ndoa ipite. Atamshinga. Anafuta mshanga. Sasa mwanangu mimi yela nataka siondoke. Wewe ndio tukafanye kama wewe ndio shehe. Ndio shehe kweli kabisa. Sio unanielewa. Kabi kanzo wako si unalo? Nalo. Usipoteze muda mwanangu kachukue tuondoke. Naenda kuchukua. Sikia. Sasa sasa hivi pia. Dakika 5 ipite. 50 euro. Sikia kambi. Nenda. Shafasi. Kamka baba mjini sasa mishemishi mwanangu unaweza kufa na njaa hali ngumu babu. Msi. Tondoke babu utafanya mbele mwanangu. Sasa, ile swala kule uliniambia alafu takachee. Ishe ndo huyu. Eh, sasa. Basi amefikisha ndoa nyingi sana. Takafikisha. Karibu sana. Naam, mshomo. Yo, ndoa ngapi amefikisha? Afikisha ndoa 20. Ndoa 30. Ndoa 30. Uone 30. Mimi nita kwa nimeongopa hapo eh. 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 Iko jamani shehe kweli? Sasa shehe. Naam, naam. Eh, bwana mimi kijana. Naam. Unafujua kijana ambaye nimekuwa nikifanya shughuli zangu. Umri umefikia sasa hivi. Ni kweli. Nikona kwa nini mimi nisitafute mwenzangu? Ili niweze kuishi naye. Niweze. Ni mbaya kuishi mtu peke yake, ni mbaya. Ndio. Nikona zina urithi ufakara. Niendekeza zina utapata ufukara. Kwa hiyo bora uoe shehe wangu. Ndio. Basi mimi nikaona kwa nini nisitafute mwenzangu niweze kuishi naye. Tusaidiane majukumu. Na kwa nini? Mimi nakwambia bonge ya shehe huyu wanabaza huyu. Ana mbaya huyu. Hasina mbaya. Sasa shehe. Naam. Bila kupoteza muda. Naam. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Lazima tumshukuru. Sababu Mwenyezi Mungu alifanya jambo liwe na wepesi ndio. Lazima tumshukuru Allah. Mimi kwangu nimeisha mambo yangu hayo. Sasa hivi kama unapona tumempata shehe. Kwa hiyo bwana shehe wewe tu. Naam. Naomba kidogo tupe japo dua. Al-Fatiha. Dua. Al-Fatiha. Al-Fatiha. Eh. Angalie. Ona. Nini? Ndizi ndizi. Ndizi. Eh, njoo basi wewe. Unaona zile ndizi? Eh? Hizi ndizi. Baada hapa Al-Fatiha yetu. Kama ndio baada ya Al-Fatiha. Unapata ndizi. Eh, lazima. Kwa chaibu. Chaibu. Katika kitu lazima kupatana mimi. Eh? Nilikwambiaje? Unisomee dua ili Al-Fatiha. Eh. Alif. Lam. Mim. Non. Wow. Shit. Shit. Baba sasa, nasema na kutoa siri yangu. Baba, sasa vipi sasa? Namba yako nayo blaze utawasiliana. Ah, tawasiliana. Ya, ndio. Nakwambia mimi.